Welcome to Apple Tree TV. Kwa majina ni Apostle Hosea wa Dream of New Jerusalem Main Altar. Leo naongelea kuhusu mambo ya ndoto. Ndoto kuna inji mara mbili. Inji ya kwanza ni ya mwili na inji ya pili ni ya roho. Na ndoto zinapelekanga mtu katika inji ya roho. Na inji ya roho ndio inayoamua maisha yako itakuwa namna gani. Na unapolala ndio unakuwa na nguvu, spirit yako inasafiri inaenda katika inji ya roho. Na inji ya roho vile unaota ndio maisha yako ya mwili yanakuwa. Na kama inji ndoto yako unaota ukiwa katika shida, uko katika kwa msituni, uko katika maji, unajaribu kuvuka mto unaenda, maneno ambayo unajaribu kuyafanya hayawezi kufanikiwa. Ama mwingine mtu anaota akiwa shule. Unapata kama umesoma katika ulimwengu wa mwili lazima usome tena katika ulimwengu wa roho. Na watu wengi wana confuse, wanasema kwamba ukisoma ukiwa shule unapata uko standard 3 na ulitoka shuleni kitambo, unapata kwamba wanasema kwamba ni roho ya kurudi nyuma. Lakini katika ulimwengu wa ndotoni inasema kwamba umeanza kusoma katika inchi ya roho. Sasa tunataka tuangalie katika Yakobo 28:11. Inasema akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekucha. Akatoa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. 12. Akaota ndoto, tazama ngazi imesimamishwa. Yani Yakobo alikuwa anatembea, na ndio abarikiwe ama aoneshwe baraka, malaika wanatembea na wanaenda katika nchi ya roho. Yakobo alikuwa amelala usingizi, ndio Mungu akamtokea akamwambia, wewe ni Mungu ambaye ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nitakubariki na vitu kama hizo. Kwa sababu dalili zako za kubarikiwa zinadetermine na nchi ya roho, sio nchi ya mwili ambayo tunakaa. Kama nchi ya roho umefungwa katika jela, huwezi jifungua katika nchi ya mwili. Kama nchi ya roho umefungwa katika magonjwa, hata ukikunywa madawa huwezi pona. Na ndio maana nataka tuongee kuhusu mambo ya Yesu anapoulizwa na Nikodemo. Anamkujia usiku, anamwambia Rabi, wewe unajua. Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili, kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa katika nchi ya roho ndio mambo yanaamuliwa. Katika nchi ya roho ndio watu wamefungiwa. Katika nchi ya roho ndio maisha ya watu imeharibika. Unaweza kuwa saa hii wewe uko na pesa katika nchi hii, lakini katika ulimwengu wa roho bado umefungwa katika ulimwengu wa ndoto. Ndio maana ndoto ndio inapeleka mtu maisha yake mazuri. Siku ya leo wewe ambao unanitazama, ni ndoto gani ambazo wewe unaota? Nipigie simu nikwambie kama ndoto zako utafanikiwa ama utafanikiwa, kwa sababu katika nchi ya roho ndio inafanya watu wafanikiwe. Na ukiota ukiwa katikati ya msituni, ukiota katika maji, ukiota katikati unajaribu kukimbia katika ndoto na ufiki, ama unatembea katika safari lakini hujaifika, ujue ndani ya maisha yako ambayo ni ya mwili, vitu zote ambazo unajaribu kufanya hazitafanikiwa. Sababu kila ndoto unayoota katika nchi ya roho, hivyo ndio hivyo, na nchi ya roho haidanganyi. Sasa hivi tunaweza kuona wewe uko na nguo, lakini katika nchi ya roho uko uchi. Sasa hivi tunaweza kuona wewe uko hivi hivi, kwa sababu nchi ya roho ndio inaamua. Ndio unaona mtu akitaka kubarikiwa unaanza kuota ndoto ni kama uko smart, ni kama vitu fulani, alafu unaanza kuona maisha ya mwili yanabadilika. Sababu tunadetermine sana na nchi ya roho. Na kila mapepo watu wengine wamefungwa katika nchi ya roho, na ndio maana hakuna kitu kinaendelea. Na katika nchi ya roho inaweza kukaa muda mrefu, hakuna mtu wa kuwafungua. Sasa siku ya leo nataka uangalie ndoto zako ziko namna gani katika nchi ya roho, na unipigie simu nikutafsirie ndoto na nikuambie maana yake. Na kama umefungwa katika nchi ya roho, tuingie na tuvunje hiyo nguvu kwa jina la Yesu na uachilie huru kwa maisha yako.